majina naitwa Francis Gitau, natoka Dandora. Mimi ni acrobat hapa sarakasi. Kusema kweli, hii fame mimi nisaidia sana juu nakumbuka nikitembea gamgu na kuja napata tena hakuna lunch. Lakini tangu hii fame kuje imefanya tuna extend zoezi yetu juu ilikuwa gatu nakata saa 7 tunaenda nyumbani, lakini ilikuja ikafanya hadi tukapata lunch na fare. Makrota wale walikuwa wameenda wanarudi, tunapiga nao zoezi. Nashukuru sana, nasema asante sana Safaricom.